kuhusu umaskini. Ifa kuna jikumbusha, kwa sababu kila mwenye neno umaskini mdini. Kabla ni wachache katikati yetu ambao walizaliwa mahali ambapo panakubalika, hawajui na umaskini. Lakini wengine hapa tumezaliwa kule Mwisenge, majita Msoma. Kule Kibara, kule Sindio. Kule Shirati, Mtegi. Kule Kiera, kule Paganda, kina Malawi, kule. Tunajua umaskini mdini. Mino mtimezewa. Ile doubt. Tunajua. Kwa hiyo tulikuwa na kukumbusha, tunaweza kukumbusha kwa maana machache kwa maskini kuchukie kwa hata kama umekuwa highly educated. Once you are poor you're nothing. Umeelewa Kiswahili kitu ni Kiswahili na even if you are highly educated and you have all the PhDs and masters, even BAs, bachelor of science, if you are poor, where is the Kingeza Sanifu? If you were poor, you are nothing in this world. Now, I'm not going to forget you. Forget you, man, and you are. Out of the best in the band, we are, we have a baby, a man, so much, and your money, you see, you are, we fine, it's okay, it's up to you. See, the type of what you want to have a year, you know, so. Come on, how now, where was your kid to? So, kid. My baby. See, you saw a young girl. Mbili kusura ya tisa msali wa mnaenda kwa mnazida kwa hapa kijamaa kwa kweli alikole kinga ni msa kese kwa hata inchi yake kumia ule inchi yake ule kuzuku na madui wame usubuka ule mtu wata kukika kijamaa kwa ekima yake kwa uko na alikomisha kwa uko na mungi ya sasa watu metulia hakuna ni mungu kwa masikini tena maneno ya masikini kwa jana tarawiyo. Ndiyo unayoelimu, kika maalisi na jamani, nataka kuchangia kwa iti hapa. Mwesimamo na changia, jamani, ee, sawa, tunisikia bana, ee, sawa. Sawa, tunuelewa, siki, tunuelewa. Meta, alafu, unakuja mtu mmoja tajiri, unasimama hapa, unataka kuzungumza. Tena uwe tajiri, anaongea pumba, mtupa. Unasema, hali kwa maneno, nisikia jamani, hali kwa maneno. Pumba, ndiyo naishima, usiwa pumba, kwa naishima, lakini mtuwa sangu ya hali yake, yani ni? Kapesa. Kapesa. Wengine nafikiri kwamba umasikini ni dini. Umasikini sio dini hata moja. Ni ujinga wa aina fulani kwa mali fulani tu. Umasikini wa kwanza na Mungu ni sura ya Ibilisi tu. Kwa sababu imeandikwa kwa Mrachuo sura ya 8 sura ya 8 sasa kwamba bali utamkumbuka Bwana Mungu wako. Maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri. Kwa hiyo utajiri kwa maana ni na masikini. Kwa hiyo kwa shetani ndio zile. Usiogope, usiogope tani. Sasa, kuna kazi ya mtu unazokafanya. Kuna kazi za kufanya. Sasa kuna kazi za kuajiriwa, jana kidogo, baada ya kuajiriwa, sawa. Na wote hapa, almost inawezekana 99.9 mawazo yetu kwenda kuajiriwa. Ili ukapate mshahara wa milioni moja na nusu. Alafu mwishie kwa ofisani. Na nawaambieni inahitaji katika nchi ya Tanzania inahitajiwa mtu awe na pupu kwa ofisani. Katika nchi ya Tanzania inahitajiwa mtu awe na pepo kupokea rushwa. Lazima. Lazima pakawe na Ibilisi. Ndipo sasa anaweza kuwa ofisani na anaweza kuwa kama ofisani anapata rushwa. Na wote wanaopokea rushwa wana pepo mchafu. Wewe unahitaji kuombewa. Alafu kama ni kwa vijana, huwa mimi sijali lezo ni hapo. Kwa bahati nzuri. Na matatizo, hata mimi najua kile yangu si yangu. Maana ndio mimi nimepewa akili hii sasa. Nifanye nini ndipo endelee hapa? Hakuna nasema ya kwamba afisani wote wana pepo mchafu. Waende makanisa na kuombewa mapepo machafu yatoke. Katika nchi hii ya Tanzania. Hivi kuna nani anapenda hapa mbele? Na wasiwasi wote hapo. Ukiniona na wasiwasi. Hakuna kitu kia. Lazima nikuambie dhambi, yani niseme dhambi kama ilivyo. Kama ilivyo. Katika nchi hii
kuna fursa nyingi nyingi mno hasa yule mtakatifu Ingereza hasa nani kuna presidency ya Ingereza lakini ni kitabu cha Ingereza ni kitabu hakuna fursa kwa kuna kuna wengine hata watanani na mnazokutana kwenda Ulaya fanya kwa sababu tafuta kule na ukiona utakoma tu kwa sababu ya Jessica ndio mbosha wa bibi wa babu kwenye familia vioni na kadhalika na nimefanya kazi nilikuwa nafanya kwenye kituo cha kile mwana mimi sio mchukua na kizi zangu ndio kufanya kituo cha kile cha kile ni hapo ndio kabisa ndio lakini hapa hapa Tanzania ndio tunaona kuna mafanikio makubwa sana na kuna fursa nyingi sana hapa Tanzania kama kisha kinafunguka kama kifunguki kama kina balas basi tatizo tatizo kazi nyingine ambayo ni Yesu sana na Yesu kwetu ni kazi ya kilimo kisema kilimo kuna fugari sindiye mimi sio mtu wa sokoni basi kwa mikata mimi technician sasa ni CV engineering technician lakini kwa ndani ya kilimo kuna ufugaji ndani humo na kuna kitu kinataka si ndio ni sasa ni wakulima watu wa soko hili sio wote wa sio wote wa kulima sio watu wa soko hili maana hapa sikia kilimo na hizo ni lakishi na kile kitu chote tunaendelea kilimo kipo kwenye mbele sisi kwa Amerika kilimo kipo ukienda Uingereza kwa msimu wa kulima ni mfupi lakini kilimo kipo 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 kabisa ila wenyewe hawana kilimo cha mazao mengi kama kwetu hawana huwezi kutamigomba Uingereza kutoka wewe kutoka hawana utakuta ngano ngano sikidogo na kabeji kabeji hivi na kadhalika hivyo wanaona ni mali mengi wakati kwetu kitu ambacho katika Afrika na hasa Tanzania ambacho unaweza kupata kisiote ni jiwe jiwe ndio tatizo jiwe hali kutengeneza kwa ajili ya kulima lipato lote ni kwa ajili ya kulipia nyumba. Lakini the rest yote vinakubali hapa, si ndiyo? Nimekwenda mahali fulani, kwa mimi nimepata mahali fulani huko Mvini. Pale kutokea Januari tarehe 1 mpaka Desemba 31 ni kulima. Na mimi nilipofika kwa sababu manunuzi sana mimi nilikosa kama na bali kachukua kwa kadhaa chache kuchukua nyingi. Kona kwa nika chukua kwa chache kwa ajili ya tunaita kusani mstari kama ya 25 kwa ajili ya mstari mstari alafu ya kambini mwalipa kutenda alafu ya kandini mwalipa mabawa ya samati jote ni mtu ndogo kwa wanya kusabu ina kifeti itetu wa nukati tu eka siku manika tafuka mwala mpala leseo kana niku lakini yendea ugino hiyo ukifika hako na shanda mtu anamba ya manjasi sielu hapo ni mtihani ambao siwezi kufaulu. Sikuwa mtu huyu kwenye mahakama hapa ana nyumba ya manyasi. Halafu mwanaume mzima ananiiliki, anajaribu mwanaume mzima kuweka kilaka. Kilaka kwa mahali. Maeneo kama haya. Mimi natoka kwa Mungu alimtumba akatuweka macho mbele hapa. Sasa hapa aliingiza macho kwa makali. Sasa kilimo kilimo usianze na makubwa mimi naanza na madogo tu hapa madogo madogo sana wewe kwanza kwa kitu kimoja mara moja unaweza kufikiri kwamba mikopo ni kitu ambacho ni cha thamani ya chini sana hakifai ukweli mimi ninaviona hapa once ni what I need sasa once tena ya mjomo kwa sababu utaratibu wa kula mikopo kidogo mimi nilifika tena kama vile bado wanaona nisikukua bado wanaona naona kwamba kwangu tatizo basi nakula wale angalau nanisaidia kuongeza viwango hivi naona lakini hapo ni pesa na soko sasa la China liko wazi kabisa kwa mikopo mihogo liko wazi soko la China liko wazi mihogo unajua wenzetu wale wa Kigoma wale kule Kigoma mihogo inakubali hakuna mfano. Sasa wako waamsho, sasa wako waamsho. Nani kwa yarole kwa kasa yarole? Nika niso pamba jengo kiko ni mihogo wate na kubati sisi Kigoma. Wate wako na inakuali mihogo kwa huku. Aho kwa kakoma. Lakini hata na wako tarika kwa mihogo ni pesa.
kanisa lizito. I want to go into the details kwa sababu ya muda. Lakini mimi naingia tu mara moja kwamba utaelimaje nini? Tafuta shamba. Tafuta shamba la ekari moja. Na ikiwezekana baada ya 60 kwa 60 shamba lina ukubwa wa 70 kwa 70 meters. Tafuta shamba. Ninajua kwamba hapo mkisaidia. You are students, I know. So far as I know, you have money. You have a lot of money, but you don't know how to spend money. That's the problem. All university students, so far as I know, you have money. Especially those who are sponsored by the, those of the government or given loan. Smartphone.
shamba la eka eka moja. Sasa ukipata shamba la eka moja hilo, right, sasa ukipata shamba la eka hizo eka moja hiyo hapo, vipimo vyake hivi hapa, yani kutoka shina mpaka shina ni mita moja. Tumeelewana? Shina kutoka shina ni mita moja. Alafu mstari kutoka mstari ni mita moja. Tuko pamoja sasa hapo. Kwa hiyo tuna kwamba itakuwa sasa ni 70 kwa 70. Ukitaka kujua na mashina ngapi yako, ni 70 mara 70. Utakuta kwa ni 4900. Lakini actually, kwa sababu unapopanda sasa, unaanzia kwenye 0. Kwa hiyo kwa 71, kati 71, ambayo itakuwa ni 5000, kwa mashina 5000. Atu kama na wapaini na wapaini. Sasa ukiwa na mashina 5000 kwenye hiyo eka moja hiyo, hiyo milioni ya kukweli. Na kwa kweli, katika sehemu za Joto, na sehemu za Joto, lakini hivyo kwa sehemu nyingi na mbali, kwa sehemu za Joto huwa inawahi kukomaa kidogo. Kwenye baridi inachelewa kidogo. Kwa hiyo kwenye Joto kwa 7-8 months, lakini kwenye baridi inaweza kuletea kukomaa. Sasa kama una miche hiyo 5000, itakuwa ni 5000. Una miche 5000 na ni vizuri upande ile aina ya viroba, si kiroba viroba hiyo. Sasa ukitaka kupata kasi yote ile, maana nafikia mmoja mimi ananiambia kwamba wewe una kunifuatia, lakini kidogo hatuzi hapa tunachelewa kwenye shamba, kwa hiyo sikwenda kuchukua hiyo miche hiyo. Sasa ukiwa na hiyo 5000 na aina ya viroba inazaa mpaka mihogo 12, mwisho mmoja tu 12. Jamaa tunaelewa pamoja. Inazaa mihogo 12. Inaweza kuwa 7, 8, 5, 10, lakini 5 kwa kweli chini sana, 9 na kadhalika. Na ninaona unafikia kwenye mpaka hiyo mihogo hiyo. Na niliona kweli, kwa niliona ni hesabu kwa 12 kwa 21. Sasa kama una mashina 5000, sasa tufanye minimum kwamba kila shina linakuletea mihogo 5 tu. Mihogo 5. Kwa hiyo sasa katika hiyo eka moja hiyo inakuwa ni mihogo 5000 mara mihogo 5000 mara 5. Itakuwa mihogo ngapi hapo? 25,000. 25,000. Mihogo utakuwa nayo kwenye shamba. Hivi unajua bei ya mihogo? Unajua? Sasa unayo shatana hapo. Wewe kwa kuwa unaanza, una magari ya kutembea kwenda sokoni na kadhalika, watakuja wao wenyewe. Sasa wakija wao wenyewe, wewe wauzie kwa shambani mboko mmoja, una urefu wa mita moja, una urefu wa futi moja, una urefu wa nusu mita na kadhalika, wewe uza kwa bei ya jumla ambayo unatakiwa shilingi shilingi tuuze bei ya jumla shilingi. Kweli ni wanafunzi wa university kweli, maana hata mjui kwa ni kazoaje kwa kweli. Ni hata uje mwanzo tu shilingi 5000. Basi tu shilingi 100. Ya huko shambani pale mnao shilingi 100. Unajua mimi nafanya kitu kwani mambo mengi sana, kwa sababu ukifuta technical huwezi kata asubuhi mpaka saa 8 nikija darasani calculations. Na ndio maana kwa sisi hapa tunasema na maana kama Kiingereza hatujui, kwa sababu tunajua calculations tu basi. Kwa hiyo nikiharibu Kiingereza kwa usinao, mimi najua tu ile ni engineering science, najua hiyo. Najua pure mathematics. Ndio najua hiyo. Najua mambo ya calculations na pure construction and civil engineering, najua mambo ya chemistry sawa. Na kwa physics sawa ina kuja. Lakini mambo mengine haya sijui Kiingereza, Kiingereza maana yake ni kwanza. Sivi rumu kutulewa ingetu, sivi rumu kutulewa ingetu. Kama utawasa shingia mwene ya mwene, hiyo ni hongo hiyo, elutani kuleka mwene hiyo, unawasa shingia mwene wa nimi elutani. Kama za kwa sabi ya sabi. 25,000. Ayo ni milioni 2 na kitani. Milioni 2 na kitani. Mara, uwe. 25,000 ni milioni 2 na kitani. Nafikiri kwa basi mzee tunawaambia, si ndio? Mimi wanafunzi ni unafanyaje? 25,000 mara 100 ni milioni 2 na kitani. Milioni 2 na kitani ni hapo. Sasa kuna rafiki yangu mmoja, yeye ana ekari 300.
nilipokuwa mwanafunzi wangu nilikuwa nafundisha maswali zetu zetu kwikuli. Akaondoka akaamua kulima mihogo, yani kwa ajili ya majaribio. Majaribio sio kijaribio, ni hata za majaribio, ni kazi za majaribio tu. Hii ni tatu sikamaleta moja tu ukusa mihogo shilingi 100 inaleta milioni 2,500,000. Sasa mara 300 inakwaga ngapi? Milioni 750. Sasa kama umetoka kwa kamoja, umetoka kwa kamoja, just kwa nini? Umetandika kwa na anazo, na kwa ya nikuwa nani matoni kwenye mkano mbebea, kana kwa mchungaji. Tayari watu wanatafuta hapa, wataka kununua mihogo, eka kwa mungu wani wanataka nunua mihogo, eka kumi, eka kumi hivi. Na wataka na mwa wako wenye, sema nikiwa ngolea, mimi kapete nikuwa. Lakini kwa ni mwenye, kwa hiyo ya nakata pale, kuna lesoni yaka nisoma, majinga fulani, kwa mwani. Ni 100 hiyo si ndio? Si 100 hiyo. 750 milioni kwa muda ambao kama sema joto yetu ni almesi za joto huko. Kama mwezi 8 au 7 kuna 750 milioni. Halafu mwenzako kwenye National University kwa mwaka, maana kila mwezi anatoa milioni 5, si ndio? Si ndio? Faida ya hiyo tano kwa mwaka. Sawa, tumpendelee wenzako aliyeajiriwa na wizara ya kilimo. Sasa kila mwezi wanapata mshahara wa milioni ngapi? 5. Kwa hiyo kwa mwaka ni milioni 60. Yaani kwenye mshahara wako wa Shabani anaingia zaidi ya mara 10. Wewe 750 milioni kesho siku mwaka ujeshi. Hivi ni watu wasoko ile basi kuna akili na mtu huko na ah, wengine wao wenda usielewe, lakini hata sio mbele ulazi. Simatete wewe. Sasa. Sasa tumeuza kwa shilingi 100. Ni 100. Ukigeuka sasa geuza kibao. Usiwe fine. Kwa kweli mimi nasema hivi. Kama kuna mtu katikati yetu hapo atakayeondoka akaenda kibani akaja mihogo, alafu akaanza kuuza mihogo kwa shilingi 100, huyo ana pepo. Na usuka nikusisha mimi kwa mamaso, mwana kwa kwa mwana kwa mwana, etutuse kwa shini ya moja, mimi takutana. Hapa ni kwenye kutana, wana kusha kanya. Mwana kwa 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 kisha, na kisetisi ya tuwa kwa. Lakini at least, kama utausa hiyo mihogo, angalawa kwa shini ya ta, sindire, moja moja. Shini ya ta. Kwa hivyo miasaba milioni, times 3. Ni kapi hiyo? Bilioni mbili zinaingia hapa. Bilioni, unajua na bilioni hiyo? Bilioni kwanza ina masifu 6. Ah, masifu 9. Ndio sasa na moja ndio kwa ndio bilioni. Maana unasema hii bilioni ina rangi ngapi? Ina rangi ya masifu 9. Ndio bilioni. Hapo, hapo ile ndio bilioni. Sasa kama tutaweza kwa shilingi 300, yani uwe na hakika ya kwamba bilioni mbili zitafanya nini? Zitaingia. Lakini kama utakwenda kwa shilingi 500,000, kwa hiyo 750 milioni mara 5 ni bilioni ngapi hiyo? Bilioni ngapi? Sasa kama ni bilioni 3, bilioni 3. Sasa ukiona bilioni 3 hapo una shida maisha. Angalau ukianza kwa kufikia kwenye bilioni ndio unaanza maisha. Unaanza. Ukiwa kwenye milioni 700, milioni 300 na kadhalika, you are still struggling. Yaani hapo unazo angalau kiasi fulani za kusaidia kujikimu. Sio kula na sio kuvaa. Lakini ukiwa na bilioni 2, bilioni 3 na kadhalika, hapo sasa unaanza maisha na unaweza kuruhusiwa kuhudhuria vikao vya wanaume na wanawake.
Lakini kwenye milioni 700, milioni 800, 900 you are not allowed kwa neno hili. Unaweza kujaribu kwa ajili ya kupokea wazee na mengi yao na kuingia ndani kukutana nao. Alafu nakaa chini mapole kwa sababu hapo na kutubishi. Unakotubili nini hapo? Utachangia na milioni 800, utachangia nini hapo? Kuna mawazo, kuna nini kaka nimo? Naona vijana hapa sasa kwamba pasta kuna tatizo. Ni kweli kuna tatizo, una mwanja. Nataka niulize kwa wangapi wanaelewa maana ndio kwenye mitaa. Aha, mtawapa lini kisawa? Mtawapa lini? Kuna wengine mnapenda kwenye barabara za juu angani, si ndio? Mtawapatieni lini kwenye barabara za juu angani? Wengine mnapenda barabara za chini. Ziko pale barabara za chini, ziko njema. Mtapata mtabu hiyo. Mimi nakwenda kama mwezi kwa sababu na mahitaji zilipite. Nenu swala. Nani ambaye anaelewa kwamba mgongo ni pesa mkono juu? Asa mgongo ni pesa. Mimi ndio mtendeze jini na utaka. Nenda ukafanye kitu kinachokusiki kwa Yesu Yesu ni kwamba kuanzia leo hizo hela unazopewa na serikali si na nani mkopo huo hapo utumie intelligence. Kwani kuna ubaya gani kuvaa gauni tatu kwa mwaka? Huko na mashamba yako unatengeneza maneno. Wewe unabadilisha magauni wala sketi wala nini yote ili wewe. Wewe unahangaika kwa sababu sina katika kwa baba kwa kwenye kwa na manufaa kufia mali za kwa kwenye chuma kule zingine akina wapi unachaje kule? Kwa kwenye ama sabuni. Wewe kwenye mapenzi kwa sababu na chuma huko sio pale ndani kujinga uzuri wa wasanii wanao. Kwani tunaona hapa bisi choma sina sina ndio kucha wacha na nani mimi kama ningeba ningeoa ndio nataka na mali ngine haonekani vizuri yetu basi hapo kwa nini mchana hiyo vitu nafikiri wewe nani ambaye hafahamu vitu kwa sababu kitu gani kwa nini wewe bora umeshangaa sana wapo itabidi nipate vitu sokoni kesho nikakunyenye nacho basi hapa wakione vitu wewe kwenye mtandao utakuta huko utakapokirusha huko utasoma kwa kitu cha aina gani vitu ni kama kiazi fulani kama kiazi fulani hivi ni chakula kifaa sana katika mwili sisi tunda si chakula na actually kama mtu ameishiwa damu ili nasaidia sana kuongeza damu haraka vitu na ni adimu kidogo kwa sababu sisi hatuni matumizi yake ndio wengi hatuni lakini anajua matumizi yake vitu mwako tofauti na mwako huwezi ukaenda kwenye duka la kilimo ukisema ndio kuja kununua vitu vya mihogo watakushangaa kwa sababu mihogo yenyewe ni ile miche yenyewe ile miche yenyewe ile ndio inapanda kwa kutomekwa ardhini kwa wale ambao wako ndani mihogo hata kilimo. Lakini beetroot utakwenda dukani. Utanunua mbegu zake dukani. Ni gharama kidogo. Ni gharama kidogo hasa kwa wale ambao wana mawazo ya tofauti sana mengine. Niona pakiti moja, kutoka pakiti moja itakutosha almost kama pale kwa ni 50-20 na kuzidi kidogo 50-20 na kuzidi kidogo. Nitumia kama ilikuwa kama vitu site kuna zilizotoka vipaki vidogo lakini huyo ninunua kwa mmoja ile ambaye kidogo anapenda hela ndio akanitandika hivi lakini kana wale wengine ilikuwa kama moja tu shilingi 3000 kwa hiyo jumla ilikuwa shilingi 18000 kwa mitaa kwa 6000 sasa hebu linganisha kuna 1000 kwako ni ngumu vipaki ni ngumu ungesema ndio ungesema umepataje hizo za smartphone hizo da simu hata simu yangu yenyewe hapo mnaicheka na ina heshima yake watu wanazungumzana tu na hapa baba mtu kichwani simu ana nini mawasiliano tu hata sasa huko kuna internet tunasema nini yote ndio ndani hiyo tu kamekosa heshima ya umbile bila kana mwingine kwa hiyo sasa kama utataka kuna nini unachotaka kununua mbegu kwa hiyo la kilimo is not fetal system. Na nimepanda dukani pangu kwa majaribio kwa sababu ni kabla ya kuelekeza watu ngoja kwanza mimi mwenyewe niangalie kinakwendaje challenges zake ni zipi
nyumbani nyuma ya nyumba na mtu wangu, na mtu wangu kashukuru alipoangalia ameongoka akaongea kweli kweli, maana anafungulia ongea na tuongee kwenye traffic sio leo, akaongoka. Kwa hiyo tuko pamoja sisi hapa kasa, kabla sijaenda kwenye tekali 13, ngoja kwanza tuanze kwa 15 to 20 meters, ndio nitakwenda kwa ajili ya utafiti. Utafiti wewe uende kule nyumbani pale kaangalie mtu wa mama, umesikia? Ah, huko mtu anasubiri utakuta zimeshesha zimeondoka siku kule nyumbani. Sasa hizi nikashangaa, ni miezi miwili tu, miezi miwili tayari tumetokeza vile vinani kiasi cha kuingia tu, kuna mkubwa na mnaasi kidogo kuna mna hii na kadhalika, na wanazitafuta kwa nini mkubwa wanatoka asubuhi, mimi ni mtiko bafu naomba mwana msiba mtoto nimebea nyondo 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 anakuja kutoka bibi zangu, na mimi pale dalili nasema hakuna hapa vitu vya asubuhi hiyo kwa vitu vya nataka niongezeke angalau siwezi kumzia mchini 500 vitu vyangu ni kana na hii tumeleza kwa nini tuko ni kosa kipi nataka ndio yeye na ndio 1500 pamoja ni 1500 na anaweza kaamua nikapitiza zaidi hiyo sikata ndio mtaza shilingi 2500 kwa sababu hii ndio hiyo kwa ina ile ndio ile ndio kwa ina kwa usingi zilizo. Sasa hapa hamtaona vizuri, lakini utakapoanza kuna nini, unapanda kwenye matuta ambayo yana upana wa mita moja unatengeneza matuta upande wa mita moja. Sasa una kama mwanzo kabisa unaanzia pale mpaka hapa mita moja, alafu unaacha futi au sentimita 60 katikati hapa kwa ajili ya kupita kumwagilia kwa kabidi au kwa ajili ya kupalilia kwa watu wanaopita pembeni. Lakini kutoka mstari wa kwanza mpaka mstari wa kwanza actually nasema uache sentimita 10 kwa 15, lakini sio no, uache sentimita 30 kwa ajili kwa sababu maana kwa sababu unapopanda sasa kwa kwa malifanya kwenye shimo 2 au 3 zitakapoota tu unahamisha sasa zile unahamisha 2 moja unapanda katikati hapa unapanda hapo tunapanda hapo na kadhalika, kwa sababu hilo litakuwa ni ile 15 ile tuko pamoja mali. Kwa hiyo hapa unaacha mita moja, mita moja, futi moja, futi moja, futi moja, hapa futi mbili. Kwa hiyo kutoka pale mpaka hapa inakuwa ni futi 5. 70 divided by 40. Kwa hiyo katika nani, katika shamba lako la 70 kwa 70 utakuwa na matuta 14 ya mita moja moja. Kwa pamoja. Right. Sasa inaona kwamba ni na dakika 15. Karibu. Sima kato.